Ndani hapo hivyo. Ai ai ai. Na unafanyaje koti? Unajua hii koti wewe? Ona sasa, ona huko juu. Ona. Buda. Eh, hey, ndio umefika. Naona huko galao umeingia. Wazi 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 wazi. Ngoja ngoja, tulia tulia, twende pole pole, twende pole pole. Hii ni yangu, hiyo radi ni yangu. Uradi kwanza imeweza wewe. Hii uradi imeweza. Eh? Ngoja. Ngoja hii. Gai. Hata hii koti yenyewe inakaa ya mtu wa mtu. Yaani mtu mask 50 bob na simu. Gai gai. Na hii koti inakaa kwanza aliba kwa watu wenyewe wamekufa hii. Hii ni mzama sanduku hizi. Sawa, tuacha tuje customer mwingine.